we ourselves have received from the Lord. May the Lord bless the name of his word in Jesus. Amen. Amen. Unajua kuna watu wanaenda matanga wanafanya dhiaka. Lakini kama umekuja kwa sababu ya faraja, nione mkono wako. Baba uwabariki hao watu. Yes. Ambao wamekuja kwa sababu ya kufariji. Maana wamekuja kufariji, utusaidie tufariji. Maana faraja yetu kwa hawa ambao wanalia itaweza kuwasababisha wajue ya kwamba kuna ndugu, kuna dada, kuna mtu aliyekuja. Mimi pamoja na wao tumekuja ili tuweze kuacha faraja. Katika mji huu, kwa jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Isaya chapter 41, hata babali wako na mbunendo wako na kutugieke. Waleme. Ono tuwachia asini chokole mia, na ninaamini ya kwamba Bwana anatenda. Mwaka meja, hawa anayiwa. Inanga kwa sinu. Inideka ya. Mwaka tenda kwa sinu. Nyora chiguru asini italia Yesu. Hawa anawa litenena. Hawa anawa. God bless you. Mama yenu ni mama ni memjua. Mamu mino ni jina mbatisiki. Na hende mamu mino, mwokole liwerule sana si kanisa. Mwaka, Yesaya takukutiga. Abana, Yesaya talikubatiga. Baada ya maubiri, nitawaumbea maumbi special. Yes. Lakini muna mwote ni inaigo. Ndeta kwa swameke fungeke. Revelation chapter 21 verse 4. He will wipe everyone's tears. Atawafuta majosi yenu yote from your eyes. Nyasawito abatinya mariga kurwa sama isaino. Naenda atikadekoba nyasae asimule. Mumanye tabona abatikadi chintakana murungi. Ekeru musacha akule. Mungina atikaire. Na ekeru mungina akule. Musacha atikaire. Ndiyo kuma chikobaboro romono. Ekeru mungina akule. Musacha atikaire. Nkoma chiyere kobaboro romono. Bono, inchamo na inu tuachira asenge inchaba na abambale nuburo robonge. Amalika kare ukwa na Numbers chapter 20, ama Exodus 22. Kote abanga, oyora kuna abana chintakana. Nyasaye. Nagechi wama na barabu. Nwanyina baboraka. Nyasaye nagechi. Umaye tomu wako uliga abo mboraka. Oye, umoikora. Umoikora. Okay, mubaraka. Mubaraka no mungina. Mutakanu le. And there you mutakanu ningo. Mutakanu na vana. Mutakanu wa. Alafu no ene. Okay. Noji wanto mbara manyegugusi ya wanda. It's okay. So far tunaelewa ya kwamba huyu mzee amepaki na wakati mwingine atachanganyikiwa. Tunaomba neema ya Bwana imtoshe. Yes. Mzee, Bwana akutie nguvu. Chukua hatua ya imani, Nilisikia ule mama mwingine aliongea hapa. Chukua hatua ya imani uingie kanisani. Karibu kanisani. Vile mke wako alichitoa kanisani mpaka naye role ingomo deconesi itakuwa kanisani. I pray for you. Ya kwamba Mungu akusaidie na wewe uingie kanisani, tumtukuze Bwana. Abana. Mamu minobwe rura sinyasaye. Wikila chinga kichogo timoka kwae. Mwisonde na mbatisa by the way. Last month but one. Yunili mbatisa. Na halikuwa very chofio. Mama mwenye bidii. Mama aligusa moyo wangu. Na ninawaombea watoto. Mshikamane kwa hiyo njia ya wokofu. Ili tuende mbinguni kupumzika. Mungu abariki mnapoketi. Job chapter 42. Verse 7, 8, 9, 10. Kwenda hapo chini. Bibiria kote abanga nyuma ayubu ga ete ire mechande menge. Nonyina basani ba yekero ba achira sa ayubu. Baga acha abanda soko mokwana bubena kumatevi ngonye kena koruyo nyasae. Kananga mangana ya kuanyora tali nga konyole. Hukora roga kwale tibime angama. Baka mutiaki ayubu badara ya kumutia moyo. Chinga kichinde babe rivasi na
abangwana bali bagucha sayubu amangana bakwani ta sayubu ayanda kaumisa yubu moyo paka yubu ikasikite na bana paka kila kili munda tari kokwani ronde ti tukeri mo nyasaka gechiwa mo nabasani aba bayu bantu mbale karaba kugenda matanga none chingwano chiyabo libaga chiare ngechoko lemia chiasa limono. Yes. Use mwana kwa rabantu kuna. Yes. Munda gute namba tanga none kia kukuwa na te choke te bange te utaka gocha koto choka na gochoka abande ere buo ya sare ne nchirare. Yale choko robia. Igo. Lakini utaka acha koto choka gaiga. Reverse na fasani ba yubu bande batatu na baba achite ngenchenga bune yu. Nyasaka gechi una bara kwa kama kwa tebinga. Ntaraba mwania. Kenda muli gibi mwansebi ya iwenerete. Mwina na somo sombo na yubu. Mumu ile nebi mwasebio. Elinde. Asoko rukwa inebi mwasa asari. Ayubu. Kaba kwale rogo saba. Mwajio ujikuba sabira. Mwanto kwele ile. Mwanto chande kile. Mwanto ete ile mechando. Nyasaka manda kumendela. Oyu ayubu.